kadi nyekundu pia kwa Juma Ramadhan ambaye tayari alikuwa na kadi ya manjano mara baada ya mwamuzi kuweza kumvumilia kwa dakika nyingi za kiwanjani. Sasa polisi wanacheza pungufu, lakini pia kadi nyekundu. Inakuwa ni mechi ya pili Simba mfululizo wanasababisha kadi nyekundu mara baada ya ile ya Dodoma Jiji. Kipindi cha pili kinaanza, polisi walipiga dua, alituambia hapa Mwayombo dua ile kwamba washinde na wasifungwe. Huu ni mpira wa dhahabu kwa Simba kama wakiutumia vyema. Yupo pale na Zurali Bwalia. Dakika zilisalia mbili, tatu zilisalia. Ametacha, amekuwa na uwezo mzuri wa kuteleza mikwaju ya penalti. Lakini Rali Bwalia pia ni mfungaji mzuri wa penalti. Kwa hiyo hii ni mafundi dhidi ya mafundi. Nikukumbusha tu pia watu wenye miguu ya kushoto kama hawa wakipata hupata kweli. Lakini pia wakikosa kila mtu atamlaumu hapa kwa aina ya upigaji wao. Watu wenye miguu ya kushoto mara zote huwa ni miguu ambayo haina utabiri mwepesi. Akifanikiwa kumuuza atamuuza kweli. Haya, sikiliza hiyo. Lari Bwalia, wengi walidhani anapiga pengine nahodha Boko, lakini orthodox left footer Lari kapewa jukumu la kuwapa Simba la matatu ama kuwanyima. PlayStation Lari Bwalia. Utasha anaambia hii ninayo, nitawaonyesha. Na nilikuwa upande ule. Sikiliza, Lari Bwalia atafanya nini? Lari Bwalia na Metasha Mnata. Lari Bwalia! Na wachezaji wanamzonga referee. Kadi nyekundu inatolewa na iona ile. Refa ameifinya finyia ndani, ifinyie kwa ndani. Imeumana, ifinyie kwa ndani. Wanamzonga mwamuzi. Lari Bwalia ameshafanya yake. Goalkeeper anambia mwacheni yake. Acheni mambo hayo nyie. Refa ana kadi mbili, nyekundu na njano. Naona ameamua kwa sai. Wanasukumana tena. 1-0. Lari Bwalia ameweka mpira kimiani. Nilisema hapo pete. Bola 90 minutu. Na ni makosa ya wazi na uzembe wa polisi Tanzania. Na mara zote wamekuwa wakihukumiwa dakika ya mwisho michezo yote dhidi ya Simba. Mchezo wa tano wanapoteza kwa uzembe wao, lakini pia kwa makosa binafsi ya walinzi wa timu hii ya polisi. Ule mpira ulikuwa unaweza kufanyika clearance kwa kucheza kichwa kuliko kuweza kugutua, na wakajikuta wakimlamba mtama Bernard Morrison wa usoni na kuzaa penalti ambayo imepigwa kiufundi, lakini pia kwa nguvu na Rali Bwalia. Amepiga kushoto kwa goalkeeper ambako siku zote Metacha hawi na wakati mzuri pindi penalti zinapopigwa kule, na kama angepiga kulia kwa Metacha alikuwa ameshajaa sana na angeweza kufanya chochote.